Yani we Ringtone Apoko, yani we ni chizi ya kawaida. Yani wewe mtu ametokea na uzima wake, ameenda kuwatetea Wakenya, anasema bei ya maisha imekuwa juu, gharama ya maisha imekuwa juu, mafuta kila kitu iko juu, bei ya unga. Anashikwa. Wewe badala umuunge mkono na uende umtoe politely, ni wewe na masifa yako. Yani kila siku wewe unafikiria tu masifa. Unaenda hapo na tu pesa twako, hata hiyo bahasha hata mengine haikuwa na pesa zenye zimejaa hapo hadi milioni 2. Unaweka juu hapo, umeweka pesa kidogo kama 5,000, alafu uko chini na hizo 5,000 zenye umechukua za wenyewe uende urudishe baadaye. Alafu huko chini umeweka makaratasi, alafu unaenda pale kusema sijui mimi nilimwambia mimi ni Siba, sijui Eric Omondi alikataa bwana. Wewe si muunge mkono kama KRG. KRG ni mtu mzima. Yaani wewe na Adrokibe hata hakuna tofauti. Nyinyi mnajua tu kutoa wengine makosa, lakini yaani makosa yenye mko nayo ni mingi hata Ringtone umenibo bwana. Mimi nikiweza kamatwa juu ya issue kama hiyo, hata usikuje kunitoa bwana. Wewe huna pesa bwana. Wewe hauna pesa. Uko na mambo mingi ya ushenzi, ujinga hapo ati mimi ni Siba, sijui nimekuja kumtoa. Na magogos yenyewe ni ile ya 200. Ringtone Apoko, wewe ni mjinga bwana. Yaani hii kufikia bwana. Wewe Ringtone, yani leo umeniboss sana. Eric Omondi ile kitu anafanya, sometimes hata yeye huwa anafanya utoto, lakini sometimes ina very serious. Sasa hii ile kitu yenye anaongea ina make sense. Unaenda tu unamsupport, si mambo ya hiyo ujinga yenye uko nayo hapo. KRG hata kama mambo inachemka, unaona leo venye imechemka vizuri. Lakini wewe Ringtone Apoko, Ringtone mazee Ringtone uko na ujinga bwana. Acha masifa bro bwana. Acha masifa. Wakenya wanahangaika na wewe tu huko serious bwana. Umenibo bwana.